Really, after them, at them, whatever, however you want to call it, and scored wonderful goals. 4-0 after 15 or 14 minutes is really strange. And from that moment on, it became a strange game, because how can you now stay greedy and these kind of things? It's just, everybody knows, we have, in that moment, probably everybody thought, okay, we have other games to come, stuff like this. So we tried as well, half-time, changing early. Robbo on centre-half, Joey, precaution, Darwin, precaution, none of them. Jurgen Klopp huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Liverpool, mzaliwa wa Ujerumani, mmoja kati ya makocha ambao of course wamefanya vizuri hasa katika mara tu baada ya kujiunga na kikosi kocha Liverpool akitokea pale Mauritius Dortmund ya nchini Ujerumani, na of course ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na profile kubwa katika soka la dunia. Amefanya vizuri akichukua UEFA Champions League katika mechi zile za Tottenham Hotspur, lakini pia amefanya vizuri akichukua ligi kuu kwa takriban 2 titles za ligi kuu na makombe mengine mengi ambayo of course mara baada ya kuwasili ama yakuja kwa Pep Guardiola, nafikiri nyota yake pia ilionekana kufifia, uwezo wake pia ulionekana kuwa mdogo ukilinganisha na vile ambavyo alifika awali, akionekana kuwa ni makocha mwenye makali na makichali kulikweli, kwa namna ambavyo alitengeneza strategy ambazo zilikuwa na vijana wengi wazuri. Tunakumbuka kwa wachezaji wengi wazuri walikuwa hapo, kina Firmino, Roberto, Sergio Mane, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri na